بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله نشكر الله سبحانه وتعالى توفيقيا كويزا كوانزا دورة مبيا دورة ambayo itakuwa yazungumzia fiqh as-sawm na dawra hii ama course hii imeletwa na munadhama ama organization ya Jilu Salama Generation of Peace Youth Group katika bidii yake ya Generation of Peace kuleta course ambazo kwamba zinafungamana na mafunzo ya msingi ya dini. Kama tunafahamu Ramadhani imetukabili, tumebakia na siku chache kuingia Ramadhani. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia ibada tukufu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni ibada ya saum. Na ibada yote ambayo kwamba Mungu ametufaradhishia Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea lazima tujue namna ya kufanya. Bila shaka huwezi kutekeleza ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala bila kujua namna ya kuitekeleza ile ibada. Ndio katika bidii, yani jitihadi zetu sisi katika kujali kwetu na katika kutekeleza wajibu wetu kwa umma, tukaona ni lazima ama ni muhimu kufahamishana ndugu zetu kuhusu kozi kama hii, ili mtu afunge Ramadhani ikimalizika asiwe ajutia, ah, mimi nilifanya hivi sikujua kama haribu, ama nilifanya hivi sikujua kama ni sharti, ama asiingie katika kujuta ama kujua amekosea katika saumu yake. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, ajalie nafa hisi wazungumzaji walioandaa na watakaosikiza inshallah Ta'ala. Katika kozi kama hii tutazungumzia darasa ya kwanza leo, tazungumzia nukta nne muhimu sana. Nukta ya kwanza tutakozungumzia leo ni kueleza maana ya saum. Taarifu, yani kwa maana definition ya saum ama maana ya saum ni nini. Kabla hujaingia kuangalia kitu, hujajua kufanya kitu, kwanza ujue maana yake ni nini. Baada ya kujua maana ya saum, jambo la pili tutazungumzia dalili ya kuwa saum ni wajibu ni nini. Baada ya kujua dalili ya kuwa saum ni wajibu ni nini, jambo la tatu tutazungumza huku saum kufaradhishwa mwanzo ilikuwa ni lini. Yani tarehe ya kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea lazima tufunge ilikuwa ilianza lini. Jambo la nne ambalo tutakuwa liamusha kwa leo, tazungumza fadhila za saum ni nini. Tukianza na ya kwanza, taarifu ya saum ama definition ama maana ya saum. Kama tunafahamu kila neno lina maana yake literally, yani kilugha, linguistically, na lina maana yake technically, yani kiistilahi ya wanazuoni. Saum kilugha ya Kiarabu, na aslan kwa sababu saum ni neno la Kiarabu lenye kumaanisha mtu kujizuia. Saum neno la Kiarabu lenye kumaanisha mtu kujizuia. Kwa hivyo mtu akijizuia na chochote huitwa swama, amejizuia. Ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akasema inni, akizungumza kwa Sayyidina Zakaria akisema inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya, kwa ametanadhiri kwa kufunga, yani kujizuia na hatomzungumzisha yote. Kwa hivyo maana ya saum generally na literally ni kujizuia, abstaining kilugha ya kizungu. Kilugha yani ki maana ya saum kisheria ni mtu kujizuia kutokamana na chochote ambacho kwamba chafunguza saumu. Kwa hivyo ni saum kisheria ya fiqh ni mtu kujizuia na chochote ambacho kwamba chafunguza saumu, iwe ni kula, kunwa, tendo la ndoa na mengine ambayo kwamba yafungua saumu, kuanzia wakati muda maalum, kuanzia alfajiri kutoka kuingia, kuanzia kuingia alfajiri mpaka jua likizama. Na pia lazima kuwe na nia maalum. Mtu anaweza kujizuia kuanzia asubuhi mpaka jioni asile kitu lakini hakutia nia, na haiwi somo. Kwa hivyo ili iwe somo kisheria lazima ajizuie kuanzia alfajiri mpaka jua likizama, asifanye yote yenye kufunga somo, na pia lazima kuwe na nia mahsusi au nia maalum. Hiyo ni maana ya somo. Dalili ya somo, kwanza katika Qur'ani Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya 183 katika sura ya pili suratul Baqara, Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema a'udhu billahi minash shaitanir rajim يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أني ملواميني ممياندكيوا أو ممفرذشيوا أو ممواجبشيوا يوينو صوم كما فيلي والفواجبشيوا والفرذشيوا ولكوا قبلينو, يعني أمة زلكوا قبلينو بيها لفرذشوا صوم لعلكم تتقون, إلي مباتكوا نوشا مونغو, إلي مباتكوا ويما, إلي مباتكوا righteous people, pious people, wacha Mungu, wenye kumwogopa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tufahamu katika aya hii kwanza kwa saumu ni wajibu kufunga, kutiba kwa maana tumefaradhishiwa. Na pia katika aya hii tufahamu kuwa saumu si mwanzo, umma waliokuwa kabla yetu walifaradhishiwa saumu, lakini ilikuwa saumu yao si saumu ya Ramadhani. Tutazungumza baadaye hilo.
Dalili ya hadithi, hiyo dalili ya Qur'ani kwa somu ni wajibu. Dalili ya hadithi yenye kuzungumza kusema kwa somu ni wajibu, ziko hadithi nyingi sana. Moja ilipokewa na Bukhari na Muslim, kupokewa kwa Sayyidina Abdullah bin Umar, akisema, Mtume sallama sema, buni al-Islamu ala khams, Uislamu umejengewa mambo matano. Akataja kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah, yani Uislamu umejengewa five pillars, mambo matano. Kwanza kushuhudia kwa hapana Mola isipokuwa Mungu Mola Subhanahu wa Ta'ala, hapa kuabudiwa kwa haki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake. Pili, kusomesha swala, kutoa zaka, kuenda hija kwa mwenye kuweza. Ya tano akataja kwenye hadithi hiyo somo Ramadhan. Kwa hivyo hadithi hii imedulisha, imedalilisha, imeonyesha kuwa kufunga Ramadhani ni wajib kwa kila Muislamu ambaye kwamba ni baligh aqil. Kwa hivyo hiyo dalili ya Qur'ani tumetaja, dalili ya hadithi tumetaja. Jambo la tatu tutakuzungumza ni kufaradhishwa kwa somu ilikuwa lini mwanzo. Sisi tunafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa akiwa na miaka 40 akiwa Makka. Akaishi Makka miaka 13. Akitoka Makka akaenda Madina akiwa na miaka umri wake 53. Akaenda Madina akakaa miaka 10, akamaliza umri wake kufa na miaka 63. Kwa hivyo alikaa 13 years of da'wa Makka, 10 years of da'wa ndani ya Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Makka miaka yote 13 alikuwa hakuna ibada ya kufunga Ramadhani, kwa ni lazima haikufaradhishwa. Kwa nini? Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake alipojua kuwa Muislamu au binadamu asili yake kumwambia awate kula, awate tendo la ndoa, awate kunwa ni jambo zito. Ibada ya somo kwa hakika si jambo rahisi. Mtu ambaye starehe zake za kitandani awache, kula ambayo starehe halali awache, kula ni halali awache, kunwa ni halali awache. Mambo kama ni halali umekatazwa mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo si jambo rahisi. Ndio ikawa kwa hikma ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuleta ibada hii nzito mwanzo wa Uislamu. Akasubiri kwanza imani za Waislamu zithibitike, ziwe na nguvu, ziwe imara, kisha baada imani imekuwa imara ndio waweza kupawa ibada nzito nzito kama hizi. Kwa hivyo kasubiriwa, tuone ibada nyingi zilifaradhishwa baada ya Mtume sallam kutoka Makka kwenda Madina. Ibada ya zaka, ibada ya jihad vile vile. Kwa hivyo Mtume hija pia ilifaradhishwa baada ya Mtume kwenda Madina. Kwa hivyo somo ilifaradhishwa mwaka wa pili baada ya Mtume kuingia Madina. Kwa hivyo 13 years Makka hakuna somo Ramadhani, mwaka wa kwanza wa Madina hakuna somo Ramadhani, mwaka wa pili mwezi kama huu wa Shaaban ndio somo ya Ramadhani ifaradhishwa. Aya hizi kiteremka kuwa yani somo Ramadhani ni lazima kufunga. Kwa hivyo tufahamu kuwa somo Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili baada ya Mtume kwenda Madina katika mwezi mtukufu wa Shaaban, pamoja na pia ibada zake ilifaradhishwa kama katika kama huu Shaaban mwaka wa pili wa Ramadhani. Na ibada hii kama tunavyosema Mungu aliyofaradhishia umma kabla yetu, lakini ilikuwa si mahsusi ya Ramadhani, ilikuwa somo iko lakini ya Ramadhani maalum ni umma Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mwezi wa jina la Ramadhan ni mwezi ambao kwamba ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, yani kwanza Muharram, Safar, Muharram mwezi wa kwanza, Safar mwezi wa pili. Ramadhan ni yani 9th month, mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Na umeitwa Ramadhan wengine nasema kwa sababu yarmidhu dhunub, yani huchoma madhambi yakasamehewa. Ama wengine nasema ulikuwa ni mwezi wa jua kali sana ndo na Ramadhan kutokana na kwa moto mwingi ikawa Waarabu wakauita ni Ramadhan, lakini almuhimu hilo hilo si muhimu. Muhimu Ramadhan ni mwezi wa 9. Tunafahamu tukisema Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili na Mtume ameishi miaka 9, miaka 10 Madina, kwa hivyo Mtume alifunga Ramadhani 9. Mtume sallam amefunga Ramadhani 9 ambazo ni za wajibu. Katika Ramadhani hizi 9, tusifahamu mwezi katika Uislamu aidha uwe na siku 29 ama siku 30 kulingana na mwandamo wa mwezi. Ramadhani 9 alizofunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 8 alifunga zikiwa siku 29, yani si 30 kamili. Mwezi uliandamwa kuonekana ikawa mwezi wa Isha 29 Ramadhani 9. 8 afwan. Ramadhani moja peke yake ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga kamili 30. Hii yatuliwaza sisi Waislamu, ukiona mwezi mpungua umemalizika mapema usijivunje moyo. Mtume mwenyewe alifunga Ramadhani 8 zikiwa 29, Ramadhani moja peke yake ndio alifunga ikiwa 30. Na zote kwa fadhila na kwa baraka ni sawa sawa. Bila shaka ile siku moja ikiongezeka fadhila yake tofauti, lakini kwa ujumla fadhila zinazokuja kwa Ramadhani 29 kwa kusamehewa madhambi na Ramadhani 30 ya siku 30 ni same same, haina tofauti yoyote. Jambo la mwisho ambapo kwamba tutakuzungumza ni fadhila za som, ibada ya som kwa jumla. Kwanza tukizungumza fadhila ibada ya som, tufahamu kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia
katika Qur'ani kwa ametuwajibishia na kutekeleza wajib ni kujikurubisha na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jingine ni ibada ya saum. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi iliyopokea pia na Bukhari na Muslim akisema kuwa pepo ina milango minane. Moja katika ile milango waitwa mlango Rayyan. Ar-Rayyan. Mlango kama huu hawaingii isipokuwa wenye kufanya ibada ya kufunga. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wenye kuingia katika mlango huu. Yaani mlango Rayyan, mlango special ambao kwamba ni watu wenye kufunga peke yake ndio wenye kuingia. Imagine katika milango minane ufanye mlango special ibada ya somo. Na ibada ziko nyingi sana. Inaonyesha wazi kwa ibada ya somo ni ibada tukufu sana. Hadithi nyingine ya kueleza ibada ya somo utukufu wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema as-somu junna. Somu ni kinga. Somu ni kinga. Kwa vipi? Ukukinga na moto. Kivipi ukukinga na moto? Ukiwa umefunga utajiuzia na madhambi mangapi? Kusengenya, kufanya mambo kwamba yani ya, roho yako yenyewe ya kuzuia kufanya mambo kwa leo kama hufungi utayafanya, lakini bana mimi nafunga sifanyi hivi, mimi nafunga sifanyi hivi. Kwa hivyo ile somo imetosha kwa fadhila yake kwa wewe ya kuzuia kufanya madhambi ambapo kwamba mwisho wake itakuzuia kukupeleka motoni. Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi na moto. Somo vile vile ina fadhila nyingi sana katika hadithi tofauti tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man soma ya Ramadhan khasa Ramadhan imana wa hisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ta'akhkhar, kwa Mungu amsamehe dhambi yake iliyopita atamlia. Hadithi nyingine Mtume asema atakayefunga siku moja lillahi ta'ala, Mungu humweka mbali na moto miaka 100, yani humweka mbali sana, yani huwekwa mbali sana na moto. Kwa hivyo fadhila ya somo na faida zake za kiafya ziko nyingi sana. Lengo lilikuwa si kurefusha video kama hii, muhimu iwe fupi itekeleze malengo. Ufahamu leo kwa tumefahamu maana ya somo. Jambo la pili tumefahamu dalili ya kuwa somo ni wajib kutoka Qur'ani na hadithi. Jambo la tatu tufahamu kuwa somo ilifaradhishwa lini. Jambo la nne tufahamu kuwa fadhila ya somo ni kadhaa ziko, lakini tumetaja baadhi yake. Inshallah Ta'ala tutakomea hapa. Darasa inayofuatia tutazungumza ahkam za somo. Kuna somo lini inakuwa wajibu, lini kufunga inakuwa ni sunna, lini kufunga inakuwa ni haramu, lini kufunga inakuwa makruh. Inshallah Ta'ala tuwe pamoja paka itakapofika wakati huo. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ahsanallahu awqatakum, jazakumullahu kulla